naitwa Mama County. Na baby demo wa Facebook. Eh, mbona uko na udi? Hey. Demo wa Facebook. Demo wa Facebook. Demo wa Facebook. Yes. Sasa sisi watu wa Shigendo tunaenda Kisii. Tunaenda Kisii. Kisii, we are coming. We are on the way. Chile. We are on the way right now. Direct to Kisii. Ndio tunataka ku fly. Uh-huh. We will be landing 1 hour later. Pale Kisumu. Kisumu. And no. We are right. Alafu tunakuja Kisii. Tunakuja Kisii. Uh-huh. Waniniambia mafunzo ya Kisii hiyo. Mwakire, bwakire. Bwakire. Yaya. Bwakire. Yaya. Wacha bana. Alafu mtu akaniambia kama nikwambie mbana baba nampenda nasema njete, njete ama simu, njete. So my people, we are coming right now in Kisii. Kisii tunakuja. Wewe kuja choma choma. Choma choma lodge. Kwa ticket. Kuja wane mbarambamba kipupu. Ai baby, Mama County and Rijua Kali recommend we are coming. Amen. We are coming to entertain you guys. After hapo tunaenda Eldoret. After hapo tunaingia Eldoret. By the way, usikusudi alisemone aliniulizia. Eh. Alikuachia nini yangu? Niambie. Hata nilikuwa juzi nilikuwa niliona kwa ile lunch yake ile supermarket ile ile bar. Eh. Iko kubwa tutachekesha huko. Oh, usikusudi alikuachia nini yangu? Juyo ni milioni. Salamu, salamu. Usikusudi unaachiana salamu. Tunaenda kukutana na yeye. Usikusudi unaniulizia unaachiana salamu. Alishtuka. Nilimwambia ulikuwa na fatigue. Hata kama nilikuwa na pneumonia. Yaani kukohoa kidogo shambiwa niko na pneumonia. Guys, tupatane huko. Hii mambo tukienda Narok mnasema sisi tunataka kuona dereva, si ndio dereva wetu. Mtu anasema ti dereva ni Ashley. Dereva ndio huyu. Na ndio baby. Yes. Eh, tusiambiwe wewe si Ashley yako wapi? Huyu ni Ashley, huyu anakaa Ashley. Huyu ni mwanaume, manager mwenyewe, ananga mambo mingi. Hey guys. Hey guys. Sasa tuko Narok. Yes. William Olenti mama. Yeah. Sasa tunaenda Kisii. Hey, tumesahi tunaenda kuwasusu. Sasa tunaenda short call kidogo na short call. Long call kidogo. Tunaenda short call juu tuko na long distance. Mm. Na missed call. Bad. Hey. Guys, imagine ni cho hapa ni Narok. Hii ni Narok. Angalia cho. Kai. Mimi nadhani ni art. This is toilet. Angalia choo ya Narok. Mpaka shower. Hey! Angalia choo ya Narok. The best toilet I've seen in Kenya. Angalia. Hey! Mpaka wale mavu choo yao ndio hii. Mama yangu. Kai. Ini female, male. Yeah, ini ya watoto. Ini children. Yeah, baby. Na hii. Mama mbuka. Yeah. Ini cho? Eh. Hey! Naro. Iko karibu na William Olenti baby. Hmm? Ona cho, unadhani ni art. Hey! Nini ya watoto? Wewe umeenda ya watoto ama wazee? Wa, wa kuna watoto? No, nimeenda ya watoto. Wa mama? Ha? Ini? Mama. Mama mtoto na. Oh, mama kona mimba. Eh, hey, angalia art. Kai. Yani ni cho. Yani ni cho. Mimi kwa nani? Hey. Wewe? Leo nimeenda hizi chama hii ndo mara yako ya kwanza. Mara hii. Watu wa Narok. Hey, wa Kisii mtukaribisha. Mtamu. Eh, wakisoma tukaribisha. Si lazima. Ini. Demo Facebook. Hmm? One message kwa Wakisii. Hata hii unaweza tumia. Tamu. Napenda Wakisii. Sasa natafuta tukija first born wa gaba na Wakisii. But still. Simba tafadhali. Natamani kukutana kijana yako first born. I know you have a son. I'm trying to. Simbarati, kindly connect me with your son. Kindly be my father-in-law. Simbarati, wherever you are. Tupatie boy patie demo Facebook boyfriend. Brenda, umetumaliza. Brenda, tumekula. Brenda, hivi umetumaliza. Wakisii mko na upendo. Wakisii hapa for 3 days ni hasara. Brenda, kuku yako ni soft, ni tamu. Kuku ni tamu. Brenda, Mungu akubariki. Nakupinia location. Aya. Wakisii kama hivi ndio mnakaribishanga watu. Yes baby. Niko na saa yako tena na nimefika. Eh, ulisema niletee nini nikifika? Ah, leo sikuje tukutane kwanza hata nilalie kwako. Kama uko na dem.
Hello? Eh, nasema hivi bana, kuna watu wananyanyasa watu hapa nje. Unajua nilikuwa pale Kitale, hapa Kitale from town mpaka Gatua. Imagine pikipiki ni 100. Hiyo distance yote ndio nilikuwa nakwambia distance. Unajua huko Nairobi distance ilikuwa pesa ngapi? 500. Hebu niambie kama watu sio kutunyanyasa wanatunyanyasanga. Hiyo ni kitu mbaya sana mama Nyaboke. Ah, si furahishwi. I am not happy with it. Anyway, umesikia hii offer ya nyota cheupe? Yes. Hawa nye ukifua unalipwa. Unaweka jina zako kwa app and then mtu akitaka kufanya usafi unalipa. So umesikia hiyo kitu wewe? Very good. Sasa unasema sasa ukirefer client kwao au ukirefer mtu anataka kufanya usafi, unapata some bonuses, unapata kapesa. Mama Nyaboke, this is the time for you to be millionaire. Huko na watu wengi, kuna client wengi wenye wanataka wafuliwe. Sasa wewe enda hapo kwa cheupe hapo. Yes. Uwe refer tu. Ukirefer kuna referral code hapo hivyo wewe weka. Ukishaweka hapo sasa inakuja tu kwako nywe. Pole pole tu, hakuna haraka haraka. Imagine mtu anakufulia, unamfulia na bado na refer. Ukirefer unalipwa. Unafanyanga nini? Kazi ni kukaa tu hapo nje unakaa unakaa ni kama una wewe unakaa mtame na wote hapo jua. Ungoje malipo upelekwa kisiago. Eh? Wewe anza kurifaa watu, refer client na refer pia cleaners. Cleaners nasema refer ule mtu anafanya usafi, mwenye anafanya usafi, unamrifaa huko. Na utapata. Unajua sura yangu na ikipanda na naweka Yesu kando ni kunyorosha proper. Wewe enda chope hapo. Anza kurifaa client na cleaners.